kuhakikisha ameweza kutulinda katika mambo mbalimbali katika maisha yetu binafsi na katika maisha ya jumla katika nchi yetu. Leo tumependa tuweze kukutana leo kama viongozi wa kanisa letu la International Evangelism na tuweze kuzungumzia masuala ya janga hili ambalo limejitokeza katika nchi yetu na pia katika dunia kwa ujumla wake. Ugonjwa huu wa corona virus ambayo ni COVID-19 kwa kweli ni ugonjwa ambao haujapatiwa dawa kwa kawaida, na wataalamu wetu wanajitahidi sana usiku na mchana ili waweze kupata dawa. Na kwa sababu hiyo sisi wenyewe tunapenda kuzungumzia kama kanisa kujua kwamba kanisa lifanye nini na mchango wa kanisa ni nini katika jambo hili au katika janga hili la kitaifa na mataifa. Kwa hiyo tunaanza kwanza kuona kwamba nchi yetu imefanya nini na pia sisi tumefanya nini au tutafanya nini ili kuepukana na janga hili. Kwa kweli kwanza ninapenda nianze na kushukuru serikali yetu, serikali ya Tanzania. Bwana asifiwe. Nishukuru kwa dhati katika moyo wangu na ninaamini ni katika moyo wa washirika wote wa kanisa letu na wa Tanzania kwa jumla kwa kazi ambayo serikali yetu imefanya na hatua ambazo serikali yetu imefanya na inaendelea kufanya. Kwanza, katika kuchukua hatua ya kukabiliana na janga hili, kwanza ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais wetu Mheshimiwa John Joseph Magufuli kwa hekima ambayo Mungu amempa ya tofauti sana na watu wengi na viongozi wengi ya tofauti sana, kwa sababu kwanza ametoa wito wa kwanza kwamba makanisa yasifungwe. Makanisa yaingie kazini. Maana yakifungwa maana yake yasifanye kazi, lakini yaingie kazini kuomba. Na pia misikiti isifungwe. Amen. Waombaji waingie misikitini waombe. Huu ni wito wa rais ambao katika mataifa yote duniani mimi sijasikia mtu. Sijasikia mimi. Kweli nimeona mataifa yaliyosema tuombe, lakini waliosema kwamba makanisa yawe wazi, misikiti iwe wazi, watu waombe, amen, sijasikia. Lakini hapa Tanzania nimesikia na ninyi mmesikia. Kwa hiyo ninampongeza sana kwa hilo, na pia ninaupongeza viongozi wetu kwa jumla, makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia na pia Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa na pia mawaziri, hasa waziri wa afya amefanya juhudi kubwa za kuwatia watu moyo wasikate tamaa. Kwa kweli viongozi wetu wanafanya kazi.
Na tunastahili sisi kama kanisa tuone hilo. Na pia tuwapongeze. Na unajua ndugu zangu, kunazo sababu, sio kwamba tu tunasema tuwapongeze bila sababu. Sababu zipo. Kwanza, sababu ya kwanza ya kuwasifu kwamba watu waombe na makanisa yaombe na misikiti iombe, yani Waislamu waombe, ni kwamba kwanza katika Biblia wakati magonjwa yalipokosa dawa, wale wagonjwa waliomfuata Yesu walipata dawa jamani. Yeah. Walipata dawa. Walipata dawa. Kwa hiyo na sisi tukiomba Mungu dawa itapatikana. Amen. Na tunasoma katika kitabu cha Biblia Marko 5:34 mpaka 42 habari za mwanamke mmoja ambaye alikuwa mgonjwa anatokwa damu kwa muda gani? Kwa muda wa miaka 12. Sasa miaka hiyo yote aliweza kuwaona pia wataalamu, madaktari, mahospitali, lakini Biblia inasema ilishindikana. Kama ambavyo tunaona sasa corona haina tiba, watu wanakufa kwa haraka haraka na wataalamu wanatafuta dawa kwa haraka haraka. Lakini napenda niwaambieni leo tukienda kwa Bwana, kwa haraka haraka hivyo tutapata uponyaji. Kwa hiyo tungependa tuseme kwamba tunapongeza sana Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo ameleta kama utangulizi kwamba tuombe. Na niseme tu kweli, katika kufuatilia tunaona majibu ni mazuri. Amen. Tunaona majibu ni mazuri katika nchi yetu kwa hali ya ugonjwa huu, maana haujaenda kwa kasi kama tunavyoona. Umekuwa stuck au umekosa kasi, umekosa mwendo kwa sababu tunaomba. Niseme tu jamani, huko duniani mambo sio kama vile mnavyosema, kama mnavyoona. Lakini tuseme kwamba jambo lingine ni kwamba serikali imeomba kwamba tuhamasishe watu kuweka tahadhari, wajihadhari na ugonjwa huu. Na kwa namna ambavyo tunaweza kujihadhari, kwanza serikali imetushauri au Wizara ya Afya imetushauri kwamba kila mtu aweze kunawa mikono, na pia tusisalimiane kwa kupeana mikono. Tusalimiane kwa mbali au tusalimiane kwa kupiga mguu kidogo au kwa kupiga kidogo mkono, lakini kuweka tahadhari. Hii ni hali ya tahadhari ya namna ya kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Kwa hiyo nchi yetu imeweka tahadhari sana. Tunapongeza serikali kwa mawazo hayo na jinsi ambavyo wanaweka tahadhari kulinda wananchi wake. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Sasa tukiomba kwamba pia serikali wakati inapojishughulisha kuweka tahadhari, na sisi kanisa tujishughulishe kuwaelimisha watu wetu na washirika wetu na Watanzania kwa jumla, tukiweza kuelimishana kwamba kitu kikubwa hapa pia ni usafi, na pia kuangalia kwamba kwa kweli hatusongamani katika kila jambo tunalolifanya. Tunaweka tahadhari kidogo hapa na pale, ili kwamba tuweze kulinda maisha ya wenzetu na kulinda maisha yetu, ili kwamba tuepukane na ugonjwa huu. Kwa hiyo tunapenda kusema kwamba jukumu lipo kwa serikali, na jukumu lipo kwa kanisa, na jukumu lipo kwa kila mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kusema kwamba hili janga tunaweza kuwa msingi, tutakuwa tumekosea silaha ambazo tunaweza tukashinda kwa haraka.
tiba ya kupata wataalamu. Hiyo ni silaha moja wapo ya kushindana na ugonjwa huu. Madaktari wetu, manesi na watu wote wataalamu wanajitahidi sana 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 kuweza kufanya kila wanalolijua kitaalamu kuweza kusaidia watu wetu na ili kuepukana na janga hili. Lakini sisi kama kanisa pia ni vizuri tukawaelimisha watu kwamba Mungu ndiye juu ya mambo yote. Na ni vizuri tukampa nafasi. Tumpe Mungu nafasi kama ambavyo taifa letu limempa Mungu nafasi ya kwanza. Na sisi tuelimishe watu tukilitumia neno la Mungu. Ili kwamba tuone kwamba Mungu anaingilia jambo hili tena kwa haraka sana. Kama mjuavyo, katika kitabu cha Daniel tunasoma kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Daniel 12, maarifa yataongezeka. Haya maarifa tulio nayo kama wataalamu, madaktari na wakunga na hawa manesi, utaalamu wote umetoka kwa Mungu. Umetoka kwa Mungu. Ni sehemu tu ya kumsaidia mwanadamu, ni sehemu tu. Lakini sehemu kubwa ni imani kwa Mungu. Sehemu kubwa kwamba Mungu anaweza, kama alivyomponya yule mwanamke aliyeugua kwa miaka 12. Hata leo mtu ambaye ameshikwa na ugonjwa huu wa corona, ambao tunashika hapa na pale kupata tiba, kwa kifupi tuamini kwamba Mungu anayo tiba yake. Hebu tuombe. Hebu tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu, na tunaamini kwamba wewe unasikia maombi kama ambavyo umefanya miujiza. Fanya miujiza sasa katika Tanzania yetu. Bwana, tunakuomba kwamba ugonjwa huu hauna nafasi katika taifa letu. Yanaleta maana pale ambapo tunaomba kwa imani. Amen. Sio muda. Tunaweza tukaomba hapa atakutwa nzima, lakini hiyo sio sababu. Sababu kubwa ni kumwendea Mungu unayemjua. Na unajua yupo. Naam. Na kama yupo atasikia. Amen. Kwa hiyo hilo ndilo